Majukumu ya mume, majukumu ya mume, majukumu ya mume, baba tekeleza. Majukumu ya mume, majukumu ya mume, majukumu ya mume, baba tekeleza. Baba tekeleza. Mimi mume mwenzenu, uwanjani natokea, nina vidokezo kuhusu waume wenzangu, vidokezo ndivyo hivi. Majukumu yenu baba, muliopewa na Mungu, baba tekeleza. Majukumu ya mume, majukumu ya mume, majukumu ya mume, baba tekeleza. Baba tekeleza. Waume wengi sasa wamesahau majukumu ya jukumu la mwanaume, lile lililo la kwanza, apeane muongozo katika jamii yake. Lakini wababa wengi sasa hivi sio kielelezo, wanachukua kisigara, wanavuta mbele ya watoto. Tena isitoshe, wanakunywa hayo mapombe, wanabaki uchi mbele ya watoto. Majukumu yenu baba, baba tekeleza. Majukumu ya mume, majukumu ya mume, majukumu ya mume, baba tekeleza. Baba tekeleza. Unachukua muda wako baba, kule nje waranda, watoto wako nyumbani hawana mshauri. Masaa yako ya kuingia ni saa sita usiku, watoto hawana mawaidha, watayapata kwa nani? Ndipo hivi leo watoto wengi wamepotoka, maana wa baba ye hawaonekani. Majukumu yako mume, baba tekeleza. Majukumu ya mume, majukumu ya mume, majukumu ya mume, baba tekeleza. Baba tekeleza. Mahitaji yako jamii, anayepeana hiyo anafaa awe mume, lakini waume wameacha mwezi mzima hiyo. Mapesa alopokea anayapeleka kwa raha, mama hangaika, mara limie watu, ndiposa watoto wale. Majukumu ya baba nye, baba tekelezeni. Majukumu ya mume, baba. Majukumu ya mume, majukumu ya mume, baba tekeleza. Baba tekeleza. Wanaume nye, wanaume nye, majua wazi kwamba kichwa kikiwa na kasoro, mwili wote kweli utakuwa na kasoro. Ikiwa ninyi ndio vichwa vya nyumba hii, mukiwa na kasoro, jamii yote imeharibika. Waume zingatieni, tendeni inavyowapasa, maana Mungu huyo anawategemea ili jamii zote zisiwe na kasoro. Ye wanaume nye, majukumu ya mume, majukumu ya mume, majukumu ya mume, baba tekeleza. Baba tekeleza. Watoto wako hao hivi sasa hawana chakula, wanapolala jamani machozi wanayatoa. Lakini baba wewe kule inje hapo ndara, umehamia kule unalisha makahaba. Watoto wako wote hata shuleni wamefukuzwa, wakati twauliza na baba yao lienda wapi. Baba haonekani, baba rudi nyumbani. Majukumu ya mume, majukumu ya mume, majukumu ya mume, majukumu ya mume, baba tekeleza.
baba tekeleza. Jukumu lingine la baba ilinde jamii yake, aisingire we isije kuvamiwa. Lakini hivi leo baba wengi hawajukumiki, jamii inapotoshwa inaingizwa katika mila. Lakini baba naye hataki kujua yeye majukumu ya mume. Baba tekeleza ye majukumu ya mume, baba. Majukumu ya mume, baba. Majukumu ya mume, baba tekeleza. Baba tekeleza, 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 baba tekeleza. Yesu anawaiteni wa baba, rudini nyumbani, maana mlikojificha Yesu anawaona. Macho yake ni makali, hamuwezi kujificha. Rudini nyumbani baba, wake wanawahitaji. Rudini nyumbani baba, watoto wanawahitaji. Baba tekeleza ye ya mume. Majukumu ya mume, baba tekeleza. Baba tekeleza, baba tekeleza, baba tekeleza. Wacha kujificha, baba tekeleza. Rudi nyumbani baba, baba tekeleza. Rudi nyumbani baba, baba tekeleza. Mimi baba mwenzenu mwisho nimefika, shauri langu kwenu nyie, nyie wa baba, tutende majukumu yetu, tusije kulaumiwa, tusije kulaumiwa na watoto na wake zetu. Tena isitoshe, tusije laumiwa na Mungu. Nasema kwa heri wa baba tunapoonana tena, ninalongojea mie ni mabadiliko. Mabadiliko, ni mabadiliko. Majukumu ya mume, majukumu ya mume, majukumu ya mume.